Since I think I'm being because of medicinisha kwa darasa to keep time. Najua masaa yetu imeshasonga, usikiwa usijali. Mimi napendanga kuimba kidogo na tutaka. Yo soy anga e cosa sola. Mokozi oyo andi mali waponanga. Na ninabariki tena
pasta mimi na mwita pasta Itao Alfred na mama pasta mama Joshua kwa neno wametuletea hiyo Sunday nyingine. Ninapenda sasa watu mtiani tu kidogo mwenye atapata chenye mama Joshua ametuambia mimi nitamnunulia soda tukimaliza nani. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu anaweza kutukumbusha kidogo lakini mimi nimeshika kitu imenibariki kabisa. Kwa hiyo neno ya mama Joshua. Kuna mtu anaweza kutukumbusha kitu moja? Hakuna mwenye anataka kukunywa soda na fuka chache? Misi sema hivyo. Kukundishwa kuhusu reducing for us to succeed and for us to reduce, we have to pass the test. We should not fear. Utakunywa soda. Hebu kunywa chukua. Chukua pesa hii soda. Naona amepata. Soda yake ni hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Amepata. Mama Joshua ameongelea vitu nyingi lakini mimi nimebarikiwa na vitu. Nikasema kwani washirika wanaogopa? Ameongelea kitu ya kuogopa na akasema pia maneno ya kwamba kusema ila siku ni mtihani kwa maisha yetu. Ukiamka yuko mtihani imeanza. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nilibarikiwa. Nikirudi kwa mzee Alfred ametubariki tena na neno. Nani mwingine anataka kukunywa soda? Bwana Yesu asifiwe. Leo ni siku ya wazee. Nani mwingine anataka kukunywa soda sasa hivi? Hakuna anaweza kutukumbusha? Ai, hiyo soda imeenda. Ametuongelea kuhusu time na akasema pia tu kaa kwa neno la Mungu hata tukiwa tunaomba. Na akaongea kitu kingine muhimu kwamba kusema wakati tunasema the kingdom of God itakuja wapi? Si kweli mzee? Ni lazima tushika neno la Mungu kwa sababu kupitia neno la Mungu tutabarikiwa. Amen. Leo nimewaletea challenge. Unajua ukiwa free inaanzanga kwa mind. Sema mind. Ukitaka kukiwa free, hata hiyo matoleo basi ametoka kusema hapo. Ni lazima anzia kwa mama njuu ya kuwa free. Nitoa uoga penye mama Joshua ametuambia na kwamba kusema kila siku pia ni mtihani. Ukiamka hivyo ni mtihani. Na venye mzee ametuambia to keep time. Na tujua kwamba tutembea katika la neno la Mungu. Kwa sababu wakati tutatembea kwa neno la Mungu, kingdom itakuja kwa hiyo dunia, itakuja kwa maisha yako. Na hapo nataka kuwafunulia kwamba kusema katika kingdom ya Bwana tuko na kile kitu. Wewe venye umekaa kwa katika hiyo kingdom uko na gari. Katika hiyo kingdom uko na shamba. Katika hiyo kingdom uko na kila kitu. Sasa wakati una invite hiyo kingdom ya Mungu katika maisha yako ni ya kwamba kusema jua chenye unafanya, jua chenye unasema mbele ya Mungu. Na sisi washirika tumeshika kabisa na uoga. Uoga inatuletea maneno mingi. Kichwa ya uchumba yangu ya asubuhi ya jioni ya leo kwa sababu tuko saa sita saa hii, nilikuwa nataka kuongelea the condition for God's blessing. Basi ametuongelesha hapo, ni kama mtu mwingine anaweza kufikiria nimempea outline venye alikuwa anaongea hapo. Kumbe tulikuwa na yeye, hata nimwambia nitamtumia outline kwa WhatsApp, sikumtumia, nikasahau. Lakini akaongelea hiyo maneno mahali nilikuwa nimekaa, nimesema ai, roho ya Mungu inafanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Leo nataka kuongelea kwa dakika chache the condition, ama condition for God's blessing. Unataka ubarikiwe, unataka urestore, unataka usonge, kuna some conditions for you. Ufanya utii hiyo condition, utaona mkono ya Mungu. Na hakuna mtu atasimama hapo kwamba kusema tutoa pesa ya uchili, tutoa pesa ya kitu fulani. Wewe mwenyewe utaanza, unakuja kanisa ya Mungu, unaangalia chini ya itendeke, alafu unatii bila mtumishi asimama tena hapo. Sitaki tena next year aanza kusimama tena hapo
akiwa anaongeongea. Lakini wewe juu ya kwamba kusema ukiti hiyo neno la Mungu inasema ukitumia hiyo vitu tunataka kuongeza hii utaona mkono ya Mungu. Kwa hivyo tutasoma Matthew. Leo tutasoma Matthew. Nimesoma Matthew mara mingi venye wametufundisha kwa shule. Matthew chapter 6. Nikasoma yote, ukisoma hata ukirudi kwa nyumba soma yote. Utasikia mambo amaongelea hapo. Utasema hii sisi tuko mbali. Nikaingia pia kwa Matthew 7 nikasoma. Nikafika hapo mahali nikasema tutawa challenge. Wanani wameshaingia ndege kufly kwenda mahali fulani? Halo, nani ameshaingia ndege? Akitravel. Wakati uliingia ndege ulinunua ticket, uliona usu ya pilot. Ulimjua? Si wewe ukaingia tu ukakaa kwa kiti. Na umjui kama anajua ama ujui CV yake kama umejaiona ameendesha ndege tena. Wewe ukaingia tu ukakaa kwa kiti. Na ukahakikisha utafika mahali unafaa kufika. Na watu wengi, kuna wengine waliingia ndege wakitoka Mombasa, kuna rafiki yangu alikuwa ananipigia hiyo story wakikuja huko Nairobi, akaenda kutafuta hiyo ndege ya chini kwa sababu ameona ndege iko juu. Kufika kwa ndege, si wameanza safari tu vizuri, ilikuwa usiku. Na tukitembea usiku na ndege unaona wanaagisha taa ama light huko ndani. Naweza kuongea na tukiendelea hivyo hivyo tu. Na kufika mahali ndege ikazima ikiwa juu. Mwanesa zifiwe. Hapo sasa unaona watu wanaanza kusweat na kuna baridi watu wana sweat. Mwanesa zifiwe. Watu wanaanza kusweat. Wengine wanaanza kwa Mungu unikumbuke usiniache. Wengine wanatoa machozi. Wengine wanalia. Na Mungu akatenda neema, ndege ikawaka tena. Sasa walikuwa nafaa wastop mahali, wastop sibi nani Mombasa, upande ingine wa Mombasa, alafu Kisumu, alafu watoka Kisumu wakuja tena. Unajua wakati ndege ikashuka, wengine wakasema hii sitapanda tena hiyo ndege. Ingebidi aingia matatu ndio afika Nairobi, akasema nimeona kifo na macho mbili. Imagine ndege ikizima juu. Si kama gari unaweza kusema, kama gari ya chamano wetu Evans, unaweza kusema kuja tumpea kushu, tusukume. Ni ndege, alafu kulikuwa kunanyesha tena wakati ule. Mimi pia nakumbuka nikitoka South Africa nikikuja, tulipotea hicho, na wapikuwa pilot wakatu, wakaficha hiyo, tukapotea for 30 minutes. Na tuko tu kwa ndege. Wewe umekaa unataka kufika mahali unataka kufika. Bwana Yesu asifiwe. Ni after that watatuambia pole sana, tulikuwa tunafaa to land kwa masa fulani lakini tukachelewa ndio tulikuwa tumepotea lakini tumepata. Bwana Yesu asifiwe. Mahali nataka kusoma saa hii Matthew 6 wataanzia juu ya muda kwa sababu nataka kumaliza. Sitaki kukaa. Waanzia chapter 33. Sorry, 6, verse 33. Anaweza kutusomea. 33, inasema hivi, lugha ya Kiingereza, but seek first his kingdom and his righteousness, and all these things will be given you as well. Amen. Endelee 34. Therefore, do not worry about tomorrow, for tomorrow will worry about itself. Each day has enough trouble of its own. Amen. Situpigia Pastor Julius makofi, makofi mazuri, mazuri. Hapo anasema, don't worry for tomorrow. Kitu inatukula kabisa sisi washirika, sisi watu wa Mungu ni woga. Hata Mama Joshua wakati alituongelesha last Sunday akaongea kuhusu woga. Sisi leo tuko na woga nyingi. Ukitaka kufanya kitu fulani unaanza unaweka woga mbele. Let me to tell you, utasonga,
utaona mkono wa Bwana. Na uoga, nataka kuongea kwa ufupi, uoga inatupitishia muda kwa maisha yetu. Ukiwa na uoga itakupitishia muda. Mimi nakumbuka nikiwa huko kwetu, kuna mahali nilikuwa nafanya kazi kaunti nyingine siku huko kwa sasa kaunti yangu. Nikiwa na uwezo, Mungu alinibariki na pesa. Sasa nilikuwa nataka kununua shamba. Mtu wa kwanza, my wife na brothers wangu walikuwa karibu na mimi, akaniambia hapana. Ni kwetu, akaniambia usinunue huko, unajua usika kaunti yetu. Na wakati utaamua kurudi utakuwa nje. Nikachanganyikiwa. Nikachukua muda. Kuchukua muda, nikalusa hata hiyo pesa siku nunua tena shamba. Bwana Yesu asifiwe. Juu ya uoga. Uoga inatupitishia muda kwa mambo mengi. Na siku nunua shamba hapo. Na hiyo pesa ikakulia tu kidogo kidogo, ikafanya nini? Ikaishi. Bwana Yesu asifiwe. Uoga ni kitu mbaya, shetani anatuweka. Ukitaka kufanya maneno, uoga inakumaliza. Ninakumbuka tena nikifanya dieta, kwa sababu mimi ni daktari wa dieta, nikalalisha tu mama vizuri. Kumbe mama akalala kabisa. Unafanya hivyo mtu unamuita. Wale tulikuwa na wao, umeshaona mtu unamtuma kitu anazunguka mahali pamoja. Kwa sababu ndio unaona chenye sisi madaktari tunapitianga dieta. Unaambia mtu enda uniletee kitu fulani, anazunguka tu hapo. Anazunguka kwa sababu anaona vile mtu anaenda. Hata inafikanga wakati mwingine unaweza hata kuslamu mtu juu ya amuke, juu ya akimbia, akuletee chenye unataka. Na inafikanga pia mahali unaambia mtu niletee, lakini umwambie chenye unataka akuletee. Unamwambia niletee, niletee. Bwana Yesu asifiwe. Unamwambia niletee, sasa nakuuliza nikuletee nini? Wewe unamwambia enda niletee. Unamsukuma hata kumsukuma. Because kuna mama mwingine nilipea spinal kwa wale wamefanywa CS ama wanajua, nikamdunga kwa mkongo kumlalisha hivyo, ikapanda juu, ikipanda juu mtu ana rest. Sasa ukiwa na uoga, huyu mtu atenda kabisa hata mume. Nikaambia daktari huko kwa mfano, wewe fungua mtoto kwanza hata mtoto, hata kama mama ataenda, lakini mtoto akiwa uhai. Daktari anatetemeka hivyo, unaona mtu anashika, anatetemeka, tetemeka tu hivyo. Inatufikia, usiona kama ni mchezo ama ni kawaida. Daktari akaweka ya kwanza, mtoto ndio huyu juu. Sasa nikaweka, nikachukua kumi, nikaanza kukonga-konga hapa kwa roho kwa sababu imesimama. Sasa nikiweka uoga, sikui mama agende. Na nikaanza kutumia vitu zingine chini ya roho, naomba tu Mungu anisaidie. Na ule mama akaamka. Bwana Yesu asifiwe. Ukiweka uoga, hata hiyo ndao uko nayo kwa ampius, itaka kufungui unavunja mpaka kwa hiyo ampius, na hivi imebaki tu ampius moja ya kusaidia huyu mgonjwa. Njuu ya uoga, kitu inatukula sisi wa shirika, sisi wa Kenya North Airport, ni uoga. Tuacha uoga. Uoga inatumaliza pia hata upanda wa elfu. Inatumaliza wakati watu wameenda kulala, wewe unafikiria mama so and so amelala. Kumbe anahesabu tu groove. Kumbe anafikiria tu uoga. Uoga ni kitu mbaya kabisa. Na by end of the time utashikwa na heart band. By end of the time utashikwa na ulcers. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wewe mwenyewe unajimaliza juu ya uoga. Hiyo wakati nimesoma hapo, nikakuja kugundua kitu moja kwamba kusema uoga inakuwa kama kansa, inatukula kidogo kidogo, chini chini. Ukitaka kutoa wewe unaona ukitoa ni presi itatakula. Ukitaka kusimama na kazi ya Mungu unaona kama ukisimama ni fulani na fulani atafurahi. Uoga. Bwana Yesu asifiwe. Uoga inatuletea shida nyingi kwa elfu. Utajipata, umeshajipata kwa alband, alsas. Hata ukikula chakula mnakani, mwili kujaa, iwezi kujaa kabisa. Kwa sababu hiyo chakula yote inakuja inapata tu stress na stress. Alafu by the time bini, utashikwa pia na pressure. Bwana Yesu asifiwe. Wakati unafikiria bila kupumzika kwa masaa hiyo tumesomea darasani, utashikwa na pressure. Na ukishika na pressure, utaenda tu hivyo pole pole. Kwa sababu pressure ni vile tu roho inakonga, inapampu damu kwa mwili.
Na wewe inafaa inatumia dakika kama 5 to 7 seconds. Pa, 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 pa. Sasa ukiwa na stress, utasikia palpitation. Utasikia roho kama inapongea inje, kama inataka kutoka. Because unajiwekelea stress, uko na uoga, unaogopa kile kitu uoga. Kile kitu uoga. Bwana Yesu asifiwe. Uoga ni kitu mbaya. Na uoga pia mbele ya Mungu, haiwezi kuona Mungu. Mungu hawezi kupata ona wakati sisi tunaokopa. Nakumbuka mama Joshua aliambia, alitufundisha kwamba kusema, Mungu akaambia Gideon kwamba kusema, angalia watu wale wanadhabi maji, si wale mwingine amekienda hapo kwenye askari, unachukua bunduki unaweka kando, unaingia hata kwa maji unaanza kuswimu. Na Mungu akamwambia angalia, akampea mtihani kwamba kusema wale wanadhabi maji kama mbwa ni wale watachakua wende na wao. Au wengine ni watu waoga, wakisikia tu pa, mtu mwenyewe anaanza kutoroka. Ana position. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kichwa ya ujumbe yangu ya leo ni kwamba kusema condition for God's blessing. Tunataka tubarikiwe, sijui next year mchungaji na Mungu atamuongelesha kuhusu nini, lakini hapa tunaongelea kwanza restoration. Lakini ukitaka kubariki, ukitaka kubarikiwe, una some condition. Ya kwanza ni ile tumetoka kusoma kwa Bible, Matthew chapter 6 verse 33. Ile inasema first the thing kingdom. Ambia mwenzako, first thing, kingdom of God. The kingdom of God. Hiyo ni kitu ya mahana kwa maisha yetu. Kitu ya kwanza ni kingdom of God. Tutafuta kwa njia yoyote. Kingdom of God. Kingdom of God tutaitafutaje? Wakati unakaa na watu vizuri, mahali unakaa kwa society, unakaa vizuri, kazi unafanya, unaendelea na kuokoa Mungu, unaendelea na maombi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitu ya kwanza, tutafute kingdom ya Mungu. Tusitafute interest yetu kwanza. Kitu inatusumbua kwa sababu tunasukumana na maisha. Mimi nimekuja kuelewa kitu moja, sitasukumana tena na maisha hivyo. Hata ikininemea aje. Kitu ya kwanza, Mungu kwanza ainuliwe. Kwa sababu wakati Mungu atainuliwe, kila kitu. Utasukumana na maisha mwenyewe, utajiumiza. Bwana Yesu asifiwe. Utasukumana nayo mpaka utapojeka, utajipata usi. Because wewe mwenyewe badala kutafuta Mungu, wewe unatafuta kwanza usucceed kwa maisha, unatafuta ukiwa sawa, itakuumiza. Bwana Yesu asifiwe. Utajiumiza wewe mwenyewe. Tafuta kwanza kingdom. Matoleo yako. Leo tumeomba hapo tukapatana watu kama wachache kama sita. Unafika kanisani saa ngapi? Mungu anakuanga fast wakati katika maisha yako. Ama unaanza kushughulikia vitu zingine, after that ndio unakuja kwa Mungu. Sasa hiyo ni kuweka Mungu in second position, ama third position. Which it means, venye tumetoka kusoma Bible hapo, ni clear. Hiyo ni kitu tunajua, tunasomanga, tumesha soma mara mingi hapo, na tumesha fundishwa mara mingi. Ndio maana unaona tunateseka. Unasukuma maisha, maisha na kusukuma, unaisha na nguvu. Hakuna kitu unapata hapo. Mwisho hiyo pesa umesukuma nayo ama umejisukuma nayo kwa maisha, wakati watakupea hiyo pesa itaenda tu kwa hospitali, ama hiyo pesa itaenda tu kwa fare ulikuwa unatumia kufika hapo. Lakini let me to tell you something. Wakati utaweka Mungu akiwa first katika maisha yako, kitu itatendeka. Bwana Yesu asifiwe. Hautakojea tena mchungaji akuje hapo ajikaze aongee juu ya wewe. Kwa sababu wewe umeweka Mungu first katika maisha yako, na kitu itatendeka. Kama itatendeka, uje uulize mchungaji, uje uulize wachungaji, na neno ya Mungu hapo ndio inatulekea, inatuonesha, kwa sababu neno ya Mungu imetuambia, si mimi, neno la Mungu, kwamba kusema wakati utaweka Mungu, utachukulia Mungu in first position. Hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Amen.
wangapi wana shukuru Mungu wakati Mungu anatenda jambo fulani katika maisha yao. Unajua kuna vitu zingine hata chini Mungu amekutendea mwaka ulipita ujaye hata chukua time ya kushukuru Mungu. Hiyo ni kitu ya pili. Hata kama huna chochote, chukua muda. Kwa sababu sisi tunaombanga tu wakati nimeumia ama niko kwa shida. Na siwezi kusema Mungu ninakushukuru hata kama nimekosa chakula ama hata kama nimekosa fedha. Unasema thank to the Lord. Wangapi wanashukuru Mungu hata kama maneno, hata kama unalia. Hata kama mambo unaona tu kama maisha si maisha kwako. Hiyo ni condition ya pili. Ya kwamba wakati wote ni lazima umshukuru Mungu, sema tu asante kwa Mungu. Hata kama nimekosa 1 2 3, lakini wewe utabakia tu Mungu. Hata ukifikiria aje, hakuna kitu inaweza kuongezeka kwa maisha yako. Hapo sasa kwa Matthew, nasema nimesoma hiyo Matthew yote. Chapter 62 verse 27. Unaweza kusoma hata kwa nyumba. Wanasema hata ukifikiria kutoka asubuhi mpaka jioni, hakuna kitu utaongeza kwa maisha yako. Lakini Mungu atabaki tu Mungu milele na milele. Bwana Yesu asifiwe. Si tumpigie makofi mazuri. Niko karibu kumaliza. Kwa sababu tumefundisha hivyo to still time, to keep time. By 45 itakuwa nimeacha madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Kitu ya pili nimesema to give thanks to God always. Hata kama mambo si mazuri, unamshukuru Mungu. Unamshukuru Mungu. Kitu ya tatu, ni lazima mafikiri yako ikiwa positive. Mimi madaktari wengi wale tumetoka nao kwetu Kongo wakaniambia, wewe utaweza kweli venye umefungua clinic huko Kenya, wewe si Mkenya. Watu wengine wakakuja na siasa nyingi hapo. Lakini mimi kwa maoni yangu nilikuwa naona tu maneno ikiwa positive. Hata kama ninapitia mambo makubwa, sasa wakati inakulemea wewe unaona negative kwa maisha yako. Unaanza tu kuona mimi nimeishiwa, mimi nitakufa tu. Na mimi nimeona watu kusema hivyo na wakakufa. Kwa sababu hiyo kazi yangu na jimu na hizo serious case, wale wamepatana na accident. Unaona mtu anakuja nini? Nitakufa. Nataka kufa. Mtu pia anakufa. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ukianza kutoa tu ushuhuda ya maneno negative kwa maisha yako, sisi siku hizi ni kubaya. Utakuwa tu kubaya hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Siku hizi hakuna pesa. Na wakati wao nasema hakuna pesa, kuna watu wanajenga. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tuko tu hivyo. Wewe utabaki tu hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka maisha yako ibadilike, ukitaka mambo yaendelee, mind yako think positive. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo kanisa tutaweza kweli? Pasive ametuambia tuweka fence hapo, tutaweza? Tuko tu wazee wangapi wa ile? Tutaweza. Bwana Yesu asifiwe. Wewe umetuambia hiyo vyombo iko na shida hapo na pale, tutaweza kweli? Kwanza umetuambia hiyo keyboard mpya inatokea 100,000, tutaweza kweli? Tutaweza. Bwana Yesu asifiwe. Tutii positive. Wewe unaona tu kifo, hiyo ndio sitaendelea. Sipendi stress. Mimi stress sipendi. Au ni wale wanatini positive ni negative. Mimi hiyo maisha siwezani na hiyo maisha. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa unafikiria hivyo, maneno yako pia itaenda tu venye unafikiria. Nimekwambia hiyo kingdom ya Mungu kuna kile kitu venye umekaa hapo kwa gari huko. Ni lazima tu wewe uite hiyo gari itoka huko ikuje sasa kwa physical. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kingdom ya Mungu venye mzee Kitao alituambia hiyo sasa nyingine. Kuna kila kitu, tuko na kila kitu, na hiyo kingdom itakuja kwa hapa kwa madhabahu, itakuja kwa maisha yako. Acha nikwambie sasa, hiyo uko na gari, uko na shamba, uko na plot, uko na million kwa hiyo kingdom. Bwana Yesu asifiwe. Ni kujua tu kuwi tra
Asifa. Bwana Yesu asifiwe. Tunaweza kujua na shida hapo unapigia mtu hapo nywele unamwambia si my friend nimeshia. Nisikumia hata kitu. Na yapo huko anakutumia 500 na hiyo 500 na withdraw unaikula huko na hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Same pia wewe. Tuko na kile kitu kwa kingdom of God. Ni lazima tu wewe upichishe chenye unataka. Ni wewe umebaki nyuma. Ni wewe uelewe. Unapitisha tu inakuja. Kende, sumesikia mzee akikwambia wewe next year ni. Sasa wewe unahitaji tu inakuja. Bwana Yesu asifiwe. Usiogope. Usianze kujiuliza mimi nitaanzia wapi si. Mama Joshua alitufundisha last Sunday kwamba usema Gideon. Alikuwa anasema mimi nimetoka kwa kabila Gadol. Kajulikani wote yeye anatupea hizo ndio vile sisi watu wa Mungu tunafanyana. Nitaweza kweli? Nitaweza kweli? Wale wanaendeshanga gari wako tu na mikono miwili kama yako. Wale wanapandanga ndege. Si tulikuwa tunaongea kwanza hapo tukasema kupanda ndege ni rahisi. Hapo kwenda Kisumu ni ngapi? Ni 5K. Siku moja unaenda unachukua tu unajikaza unaingia ndege hapo unaenda Kisumu. Ama unafanya hivyo wewe unaenda tu by road. Sasa turudi unaingia ndege. Sasa unapigia Ken watu wa tatu hivyo unakuja tutafika airport kitu kama saa 7 saa 9. Unakujia airport. Na hapo unajinyonga vizuri Bwana Yesu asifiwe. Na ikifika hapo sasa wanakuja unashuka kwa ndege. Usishuka haraka haraka. Unachunga tu kwa hiyo kijisho kuona kama kina Kene na kina Kalengo kwa hapo nje. Ndio ya ukishuka unajitarishi vizuri. Unashuka kwa ndege vizuri. Na unasimama tu hapo unaangalia watu. Hata kama usalimia, hata kama ujui unasalimia tu watu. Bwana Yesu asifiwe. Uko na uwezo ni wewe mwenyewe. Unaingia tu gari hapo unaenda kama kisi ukifika huko una connect Kisumu. Unapanda hapo 1500 tu ukishuka hapo. Unasema watu wangu nikujieni na gari. Ama wanambia pasi nitakuwekea mafuta unikujie hapo. Bwana Yesu asifiwe. Ukielewa hiyo kitu utakuwa unaniadia, utakuwa mtu wa chini chini. Bwana Yesu asifiwe. Na kitu ya mwisho kwa sababu masaa imeisha, ninaachia hapo. Wanasema kila jambo hiyo kwa Filipi 4:6. Maombi. Wakatuambia hiyo mwezi ni mwezi ya maombi. Ni lazima tusimama tukiwa tunaomba na tukitii hizo vitu tumesema hiyo condition. Kwa hiyo kingdom kuna kile kitu. Unajiuliza nitaoleka nini ama nitaoa nini? Wewe unahitaji tu transfer. Alafu uta withdraw physically. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki. Nimemalizia hapo sina mengi. Haleluya.